Embu. Tukishakimbia Embu unapata nguvu, unaendelea. Hata mimi uliponipatia kazi nikuwe running mate, nikikimbia nikiona niko chini nakimbia Embu. Kwa sababu hao watu wa Embu walituonesha mapenzi ya ukweli. Na siku kura imehesabiwa, yale yale mapenzi walituonesha ikakuwa ni yale yale. Adoa Embu. Tuwa kama kushokia gado. Hadu haja aveno itu nanie. Ma kuma goro ya kwa dhine. Amukira igado situ. Mwatu wikireo ya gamono ma. Tuwari hadu hachake. Tuina haja aveno. Matuwa hinyiri ilio. Na nyo mugetuhoe ragai. Agitui gwiratha. Mugetuhe kura. Matuoka kumwira. Netuwa shokiria gado. Na nitokenete na inywe, na tutamfanyia kazi. Your Excellency, katika county hizi zetu za Mount Kenya East, umetufanyia mema. Na tuna shukurani. Na tuliagana na hao viongozi, mulima haitarudi tena kati ya West na East. Na diyo siku umetangaza baraza la mawaziri, hizi county zetu tatu, umewapatia viti mpaka wananchi wamerithika. Tumefika ma PS umetupatia. Na karinda wewe, tika kuruga bere ya drama. Pole pole. Edo ire momianile? Mambo ingine hiko nakuja. Wewe karinda, pole pole. Suliona juzi, ati watu wamepeleka rais kotini, ati amepatia Mount Kenya ma PS wengi. Simuliona? Kwani tukepewa hiko makosa? Situlijipanga? Si tulijipanga na kura yetu. Kwani iko nini? Hakuna. Sisi, Your Excellency, na tunamwambia watu. Hawa ya magazeti juzi last Sunday walikuwa naandika maneno ambaye ni ya kulete maneno haeleweki. Ati iko shida hapa, ati mulima, ati iko shida. Shida gani? Your Excellency, sisi watu ya mulima, hatukuandikania na wewe MOU. Hakuna condition tulikupea ata moja. We trusted you and you trusted us. Because we knew you are men of honor and integrity. Siku ya kupeana viti imefika. You even gave us more than we had expected. And we are truly very grateful. Unajua watu ya magazeti wamezoea msoso kwa serikali. So wakiona hakuna shida, wanajaribu kuweka nini? Mutangojea, mutachoka. Serikali ya William Ruto iko imara, ametuongoza vizuri, and in this region, we are getting commensurate attention from the president that inaambatana na ile support tumempatia, na tunafurahia. Hata viongozi wetu wote hawa kina Kingangi nini hawa, mngoje, horadai, tigai maodo maiki. Tupeleke raisu pole pole. Sawa sawa. Mambo iko mzuri tutapanga. Your Excellency, katika county yetu ya Meru, tumekuomba kama viongozi, hatutaki shida katika Mount Kenya.